Habari za muda huu ndugu mpendwa mtazamaji wa Jiriwas Tech TV. Kwa muda huu asubuhi leo nakukaribisha tena katika channel yako pendwa ya Jiriwas Tech TV. Usisahau kutufollow katika social network zetu Instagram, Twitter na Facebook kwa Jiriwas Tech TV. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Jiriwas Tech TV, ni mimi tena presenter wako Ayubu. Niko nawe katika muda huu kukuelekeza na kukuambia kitu ambacho kina trend katika social network. Nadhani wewe sasa najua na unaelewa juu ya kitu kinachotrend sana ambacho kwa nasema Fundi Maiko. Kila jambo linalokana ligaliko sawa, jengo limekosewa, aiza barabara, aiza nini, lakini utasikia Fundi Maiko. Kila kitu utasikia Fundi Maiko. Je, wajua Fundi Maiko ni nani huyo? Nisikiliza na nikabidhi ubongo na akili yako kwa makini ndugu mpendwa mtazamaji wa Jiriwa Tech TV. Nipende tu kukuelezea historia fupi ya kijana huyu Fundi Maiko. Fundi Maiko ni fundi mmoja wapo hapa nchini. Alipewa kazi ya kuchonga jiwe la msingi ila hakulipwa. Unakumbuka? Hakulipwa. Sasa lile jiwe aliandika maandishi na kujitaja yeye mwenyewe kama ifuatavyo na mimi nanukuu. Jiwe la msingi limewekwa na Fundi Maiko. Nataka hela yangu kwanza ndo nimuandike mheshimiwa. Acheni uzulumaji. Kijana huyu siku hizi amekuwa maarufu baada ya kila kitu kinachotengenezwa ambacho hakiko sawa watu wanasema ni Fundi Maiko. Maneno ya msimu tu kwa kweli, kama ilivyokuwa kwa 100 tapendeza, kwa Pierre Liquid na kwa baharia pia, ila chimbukeni la Fundi Maiko ni lile jiwe la msingi. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Jiriwa Tech TV, usisahau kunifollow Instagram na Facebook kwa jina Ayubu Abilai JR. Ni mimi presenter wako kutoka Jiriwa Tech TV. Usisahau kulike, comment na kushare, bila kusahau kusubscribe. Kwa heri.